wakati mwanga wake, taa yake, nuru yake iliponiangazia juu ya kichwa changu, na kwa mwanga wake Mungu nilipita katikati ya giza. Mshumaa unaenda kuwasha. Ni ishara ya kinabii. Yes. Kwamba kila mahali ambapo hatua yako itapita mwaka 2020, nuru ya Mungu itakuangazia. Hakuna giza litakalo kupoteza. Hakuna giza litakalo kuzamisha, maana mwanga wake utakuwa king'aa kichwani mwako. Lakini hata maadui zako watakapokuona, watajua wewe sio wa kwao, wewe ni wa nuruni. Hata malaika watakapokuona kwa mbali kwenye gari linalopata ajali, watajua yule ni wa nuruni, kwa sababu mwanga wake utaendelea kung'aa juu ya kichwa chako. Unapoingia 2020 ukiwa umeshika mshumaa wako, utatabiri kuhusu mwaka. Giza litanishika. Hii ni ishara kwa watoto wangu, watatembea kwenye nuru. Ishara kwa biashara yangu, haitaingia kwenye giza. Unatabiri. Bwana asifiwe. Umenielewa? Amen. Ningeweza kusema maneno mengi, sio kama maneno yameniishia, ila muda unaenda spidi. Maana tukianza kuwasha, pengine mtachukua dakika 3-4 mpaka ziwake. Sawa sawa. Lakini nachotaka ujue, nataka uspeak something. Na isai hii ni ishara ambayo inaheshimika kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu tunaita prophetic declaration and prophetic signs. Kuna vitu tunaita matamko ya kinabii na ishara za kinabii. Wakati mwingine zinaenda moja moja, wakati mwingine zinaenda vyote. Mara nyingi inaenda vyote. Kwa unapowasha, hii ni ishara ya kinabii. Unapotamka, maana yake unatamka hii ifanye nini? Kwenye ulimwengu wa roho. Fanye nini? Kwenye ulimwengu wa roho. Kwamba wewe giza halitakufunika, kwa sababu una nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuanze kuwasha sasa.